Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Kama tulivyotangulia, nataka tusahihishe ufahamu ambao umejazwa kwenye vitu vya wengi katika Waislamu kupitia vyombo vya habari ambavyo vimeasisiwa na Mashia kama vile Al Jazeera, BBC iliyoasisiwa na makafiri wa magharibi na vinginevyo katika vyombo vya habari. Ndio watangazaji wakubwa na wanatangaza kile wanachotaka watu waamini kwa ajili ya malengo yao. Ukweli watu wengi hawaujui, kwa sababu ukweli unafahamika kwa kusoma historia ya Uislamu. Ndio utawajua Mashia matukio waliyofanya. Hapa kuonyesha kwamba watu wanafuatilia mambo, nitawasomea ibara ya 12 ya katiba ya Irani. Nimeinukuu katiba ya Irani iliyopo hivi sasa. Ibara ya 12 al-maddatu athaniyata ashara, wanasema kwenye katiba yao, ad-dinu rasmiyu li-Irani huwa al-Islam. Dini rasmi inayofahamika Irani na inayo ungwa mkono na serikali ni Uislamu. Wal madhhabu al-Ja'fari, tena madhehebu ya Ja'fariya al-Ithnai ashar, ambao ni Mashia wa Ithna Ashariya, wa huwa al-maddatu tabqa ila al-abadi, na ndio dini na utaratibu utakaobakia milele, ghairu qabilatin litaghyir, haifai kubadilisha utaratibu huu. Serikali ya Iran inaongozwa na Mashia, makafiri wa Kishia ambao ni maadui namba 1 wa Uislamu, walioua Waislamu kuliko Mayahudi. Nimetangulia kusema Netanyahu ameua watu wa Gaza 100,000. Huyu Al-Khamenei aliyofariki juzi, mpaka anafariki miaka 47 kwenye madaraka yake, ameua Waislamu milioni 2 na wakimbizi milioni 20 amewakimbiza, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kutawala nchi zote za Kiarabu, kuziangusha zile serikali na kuzitawala Kishia bara zima mpaka Saudi Arabia. Ndio ilikuwa lengo lao. Alayhi la'inullah. Hawa Mashia Ibn Ashariya, ambao miongoni mwa itikadi zao ambazo zinawafanya wawe makafiri bila kupepeza macho, katika itikadi zao kubwa, pamoja na ile iliyotangulia kwamba miongoni mwa akida zao ni kuwakufurisha maswahaba wote isipokuwa 4. Masahaba wakubwa kama vile Abu Bakar, Umar, Uthman, mbele ya Mashia hawa wote walikuwa ni wanafiki, hawakuwa Waislamu wa kweli. Mke wa Bwana Mtume Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin, Mashia wanamtukana matusi ya nguoni, wanasema alikuwa mzinifu, tena kijikafiri kilichojipenyeza kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni itikadi ya dhehebu ambalo ndio linatawala nchi ya Iran. Bwana mmoja akiitwa Hussein ibn Muhammad at-Tabarsi, katika wanawachuoni wao wakubwa wa madhehebu hii ya Ithna Ashariya, anathibitisha kwamba dhehebu hili katika itikadi zake ni kuamini kwamba Qur'ani tulionayo sio Qur'ani sahihi, ni Qur'ani iliyoharibiwa na akina Abu Bakar na Umar. Angalia mifano. Kwanza ushaambiwa Abu Bakar na Umar walikuwa ni makafiri. Kwa hiyo ukija kuambiwa kwamba Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad wao waliibadilisha, utakataa. Hali ya kuwa ushaambiwa walikuwa ni wanafiki. Anathibitisha kwamba Qur'ani iliyopo, na ametunga kitabu maalum mijalladat cha kuthibitisha kwamba Qur'ani iliyopo sio sahihi. Kitabu chake amekiita Faslul Khitabi fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbabi, kauli iliyopambanuliwa katika kuthibitisha kwamba Qur'ani ambacho ni kitabu cha Allah kimepinduliwa na maswahaba, sio Qur'ani sahihi aliyokuja nayo Muhammad. Katika utangulizi wa kitabu hichi mwanzoni kabisa akasema hadha kitabun latifun, hichi ni kitabu chepesi, jama'tuhu, nimekiandika, liithbati tahrifi alqur'ani, kuthibitisha kwamba Qur'ani iliyoko imeharibiwa na kina Abu Bakar, sio sahihi. Hii mnaisoma nyinyi siku zote kwenye tarawih.
wa fadaih ahli al-jawr wal-udwan. Pia miongoni mwa niliyoandika kwenye kitabu hiki ni kuwafedhehesha watu majeuri na maadui, akimkusudia Abu Bakar na Umar. Ndani yake akajaza matusi ya kuwatukana kwamba walikuwa ni makafiri, wanafiki, wao na mabinti zao akina Aisha na Hafsa wake wa bwana mtume ndio waliopanga mipango ya kumuua bwana mtume, kwamba mtume hakufa hivi hivi, aliwekewa sumu na mtoto wa Umar mkewe. Mipango hii ilipangwa na Abu Bakar kwa sababu ni makafiri na Umar, wakampa sumu Hafsa, akamnywesha bwana mtume. Ameandika kwenye kitabu hiki. Ayuha nasu ibadallah, kadhalika Yaqub al-Kulaini alayhi la'anullah, katika maulama wao wakubwa wa Kishia, ana kitabu chake kinaitwa Al-Kahfi. Anasema innal Qur'ana alladhi jaa bihi Jibrilu, hakika Qur'ani ambayo alikuja nayo Jibril ila Muhammadin, kumletea Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 17,000 aya, ilikuwa na aya 17,000. Al-Kulaini anasema hivyo. Na usisahau kwamba Qur'ani hii tunaoisoma ina aya 6,236. Al-Kulaini anasema ile yenyewe aliyokuja nayo Jibril kwa Muhammad ilikuwa ina aya 17,000. Ikiwa iliyopo ina aya 6,000, maana yake mtu aliyekusanya Qur'ani na kuiandika ambaye ni Abu Bakar aliondoa aya zaidi ya 10,000. Ndio anachokikusudia, aya 10,000 akaziondoa, akabakisha 6,000 na zingine akabadilisha kwa malengo yake. Ndugu katika imani, hawa ndo Mashia ambao watu wanawashabikia, ndio hao. Sasa watu wamekaa kujazwa ujinga na vyombo vya habari vya kikafiri, wakashabikia watu maadui wakubwa wa Uislamu tangu zamani. Unashabikia watu ambao walimuua Uthman bin Affan, unashabikia watu ambao waliua mahujaji 30,000 Makkah, katika mji ambaye hairuhusiwi kuua hata ndege, haramu kuua hata ndege ndani ya Makkah. Wakaua mahujaji waliokuja kumwabudu Allah 30,000 na wakayanajisi maji ya Zamzam kwa kutupa miili yao na kuijaza pale. Hao ndio watu wa kushabikiwa. Tayeb, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, akizungumzia Muislamu atakana awe na msimamo gani ikitokea wanapigana makafiri kwa makafiri. Sio kwa wanashabikia. Muislamu atakana awe na msimamo gani? Na tunahimiza Waislamu wasome dini yao. Watabebwa na upepo, utakufa na itikadi za hovyo. Kwa sababu hawa pia haimaanishi kwa kuwa lao ni moja hawezi kupigana. Hapana, kwani wanaopigana kule Urusi na Ukraine kuna Muislamu? Si ni zote nchi za kikafiri. Makafiri wanaweza wakapigana. Ndio maana Ibn Taymiyyah anasema wanasu idha taawanu ala al-ithmi wal-udwani, watu wanaposaidiana katika madhambi na uadui kama walivyo makafiri. Mayahudi na Mashia kwa miaka mingi lao ni moja, wanaua Waislamu, wanasaidiana katika madhambi na uadui. Ibn Taymiyyah anasema watu wakisaidiana katika madhambi na uadui, abghadha ba'dhum ba'dhan, katika adhabu ambazo Allah huwa anawapa, baada ya muda huchukiana wao kwa wao na wanaweza wakapigana. Sasa Ibn Taymiyyah anasema inapotokea wanapigana maadui, idha altaqa alfajir bilfajir, Muislamu awe na msimamo gani? Watakapokutana muovu na muovu wakawa wanapigana, faqtatala, wakapigana, fa ahlaka Allahu ahadahuma, Allah akamwangamiza mmoja wao kwa yale mapigano ya baina yao, kama alivyoangamizwa Al-Khamina juzi. Kitokea makafiri wawili maadui wa Uislamu wote wanapigana, Allah akamwangamiza mmoja wao katika mapigano yale, Ibn Taymiyyah anasema falhamdulillah, Muislamu atakana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ahlakahuma jami'an, na akiwaangamiza wote wawili kwa pamoja katika kupigana kwao, falhamdulillah kathira, Muislamu amshukuru sana Allah kwa wingi. Qala, pia vile vile akasema idha qatala ar-rafidatu wal yahud, Ibn Taymiyyah akawataja wale, ikitokea Mashia na Mayahudi wanapigana vita, fahmadillah, Muislamu mshukuru Allah,
an araha almuslimina min ba'sihim, kwa kuwapumzisha waislamu na ubaya wao.